Tunajifunza Kiholanzi. Mada ya somo: hifadhi jikoni. De voedselcontainer. Chombo cha kuhifadhia chakula. De lunchbox. Sanduku la chakula cha mchana. De voedselzak. Mfuko wa chakula. De diepvrieszak. Mfuko wa freezer. De plastic folie. Plastiki ya kufunika chakula. De aluminiumfolie. Karatasi ya alumini. De voorraadkast. Store. Het keukenkastje. Kabati la jikoni. De keukenlade. Drawer ya jikoni. De keukenplank. Rafu ya jikoni. Het kruidenrek. Rafu ya viungo. De zakklip. Klipu ya mfuko. Het afwasmiddel. Sabuni ya vyombo. Het vaatwasmiddel. Sabuni ya mashine ya kuosha vyombo. De vaatwasser. Mashine ya kuosha vyombo. De afwasspons. Sponji ya vyombo. De afwasborstel. Brashi ya vyombo. De schrobborstel. Brashi ya kusugua. Het schuursponsje. Pedi ya kusugua. Het afdruiprek. Rafu ya kukausha vyombo. De gootsteen. Sinki la jikoni. Het gootsteenzeefje. Kichujio cha sinki. De keukenrol. Taulo ya karatasi. De schoonmaakdoek. Kitambaa cha kusafisha. De schoonmaakdoekjes. Vifuta vya kusafisha. De schoonmaakspray. Dawa ya kusafisha. De spuitfles. Chupa ya kupulizia. De rubberen handschoenen. Glavu za mpira. De vuilnisbak. Pipa la taka. De vuilniszak. Mfuko wa taka. De recyclebak. Pipa la kuchakata. De compostbak.
Pipa la mboji. De bezem. Ufagio. Het stofferblik. Koleo la taka. De dweil. Kitambaa cha sakafu. De schoonmaakdoekjes. De zakklip. De diepvrieszak. Je, ungependa kukumbuka maneno haya milele? Nenda kwenye flashcards.luna.com na ujifunze seti hii na maelfu ya seti zingine bila malipo. Kiungo kiko kwenye maelezo.